New Story Calls. Waya tunaenda wapi? Bona tunakimbilia? Maradhi yalo enea katika hii dunia, matendo yalo mabaya sisi tunajifanyia. Lengo tuliloletewa, umeletwa duniani kumuabudu Rabbuka. Chini yetu mitihani tuweze kuiepuka. Yalo mazuri tuepushe na shari, maviwani maskuli mitahani ya kahari, potea sije wasili. Watu iwe kama jozi, mabaya kutuathiri. Barzanj Kids.